Na hii nyumba, John. John, kwani wewe utoki kwa choo hapa? Yeah. Ama unaara ama umeenda kufanya nini? Unanyonga? Niko na shida. Shida ya nini? Hebu kuja hapa wewe pia unipendi kama hao wavulana wengine hao wenye wamekaza kwa nini? DM yangu sijui nini nini. Hebu kuja. Tu mama unanyonga. Mwajua penye kuna baridi mtu anaweza nyonga tu. Asoro. Shida ni gani? Naona tu kama wewe pia unipendi. Acha nikae. Ah, nimekuwa nimeshtuka. Sikuja ukae hapa. Mimi nimekuwa nakuwa na Instagram, wewe ni mweupe. Mimi ni mweupe. Mweupe ni kalabla kama kalabla. Brown. Leo nimepata mtu mwenye amenipenda. Wow, mkizi nimefolia mkizi. Lakini sasa nimekuwa na Niko at least. At least kidogo. Wacha nimeze mkate nisinyongwe. Lakini wewe ni mrembo. Wow. Unajua mtu ana nini? Pombe. Unajua mimi huwa naambiwa na watu ati mimi ni muugly, sijui mimi ni sura personal, mimi umenua juice, umekuja nayo. Mimi sijanunua juice, wacha nikupe story wewe John Cena. Mimi naambiwa sijui mimi ni muugly, sijui mimi nakaa sijui aje sura ngumu kama maisha yake. Kumbe wewe pia unaweza niambia mimi ni handsome. Lakini wewe ni handsome. Ni beautiful, ni handsome ni mvulana. Ah, wewe ni beautiful. Yeah, mimi ni beautiful. Na mtu amekaza hapo ananiambia sijui mimi ni muugly. Na unajua Yesu alikufa msalabani, akasema I will come to judge the world, the living and the dead. Ni kama ulimkataa. Eh? Ulimkataa. Nilikataa nani? Huyo mwenye alikukatia kwa simu. Ah, mimi siwezi mkataa as long as money. Pesa inaongea. Sasa kama mimi sina pesa, unaweza nipenda? Mimi si na hii baridi naweza penda mtu waje bila pesa surely John. John. Bora tu tukule nini? Eh? To enjoy. Enjoying what? Enjoying what? Hiyo maneno. Eh? Bora nisiharibu. Sasa mtu anaambia mimi ni muugly. Na unajua Yesu alikufa msalabani and akasema I will come to judge the living and the dead. Na mtu wako tu na audacity, eh? Audacity ya kuniambia ati sijui yuko sura personal, sijui unakaa aje. Lakini by the way unakuanga na sura personal. Hakuna mtu akona sura kama yako. Kuna sura rembo. I have sura neutral. Neutral face. Rembo. Thank you. Wow. Lakini you are so handsome. Wow. I love you. Wow. I feel boo. Nikupikie. Usinipikie. Weather itaki ya kupika. Unanipikia huko kwa nini? Kwa bedroom. Tuende basi. Tuende. Na mwafisi tayana hii baridi wewe day one. Tuende tu kamoja. Eh? Tuende kamoja. Shot moja. 5,000. Aya. 5,000. Tukulane kwanza alafu nipange. Nione kama inaweza. Aya. Sawa. Ndio ni kama nikikosa simu ni sawa. Sawa tuende tangulia basi. Sasa kuna si utoe pesa kwanza wewe kijana. Unataka kwenda niende huko bedroom bila pesa. Toa pesa kwanza. Kuna place naenda. Na hii baridi yote. Unajua hii baridi ililetwa juu wa sana waasi. Nikupee 1000 alafu 1000 nini? Hata round moja ifiki hiyo 1000. Si hata wakuuza wanauza 1500 shot moja. Ukibageni wanakupea na 1000. My friend you are a joke. You are a joke. Fanya penye unataka sasa. Lakini it's not below 2000. Mimi siwezi nunua. Now that one I will be a cheap lady. Siwezi nunua. Hata nikipigia, hata naweza bahatisha namba hapa, hata nitoe namba kwa kichwa 07. Lakini wewe naye hujasema mimi ni sura personal. Unajua hao wenye wananiambia ni mimi ni sura personal. The husbands wamekuwa wakini DM hapo. Wanakukatia sana. Wananikatia sana. Acha nipigie. Sina namba, nimetoa namba kwa kichwa. Nione kama naweza pata ni demu anaongea. Nimwambie unaweza niko na dress code. Ama nipigie mtu najua. Nipigie mtu najua nimwambie niko na dress code. Ah, usipigie sasa. Wenye wako na dress code huwa wasemi. Tunaona tu. Wenye wako na dress code huwa wasemaji. Sinaona. So, unataka nikulipe. You are broke my friend. Huu macho. Sina credit, unaona? Mimi sina anga pesa. You are broke. Dress code ngumu. Dress code gani wewe? Utanipea? Nikikupea utaweza. Si umesema unanipea kamoja. Utawezana. Utaweza. Najua siwezi lakini nitajaribu. Bora nimwage. What do you mean? Kisi baby. Umesema you are broke like a what? A just spouse. Nisaidie, nipe tu moja. Round one, shot moja. Moja tu. Just pity you.
And know that money stop nonsense. Twende. Nikikula vizuri uniongeze. Twende. Eh? Twende. Aki, dating a broke man is also another. Nakonga. See you again. Take me to men keja. Men room. Sa, hiyo na huko basi. Tuwa suruwaji.